Mimi naitwa Michael Vitalis. Natoka RSA Tanzania na nimeambatana na mabalozi wenzangu kutoka RSA Tanzania lakini kanda ya Ziwa Mwanza. Kuna mwenyekiti wangu hapa anaitwa Flora Kimbage nimewatambulisha, na mwingine anaitwa Hashim Wamali ni katibu wa mabalozi wa Sama barabarani mkoa wa Mwanza, lakini kuna Abdulaziz Bangu naye ni naibu katibu wa mabalozi wa Sama barabarani Tanzania. Michael, mimi natoka idara ya elimu kwa umma, taarifa na mirejesho RSA Tanzania. Kwa majina naitwa Witness Paul, mimi ni mwanahabari kijana kutoka MYCN, na leo tupo na vijana kutoka MYCN pamoja na watu wa RSA Tanzania, ambayo hii ni taasisi inayohusika na usalama barabarani, na leo tutajadili kuhusu ufahamu wa jamii kuhusu usalama barabarani. Nadhani kila mmoja akisikia ufahamu wa jamii kuhusu salama barabarani atakuwa na kitu kichwani. Ambatane na sisi katika mjadala huu mpaka pale utakapofika tamati. Karibuni. Salama barabarani ile hali ya kuwa salama, wewe mvuka barabara au ule mwendesha gari au chombo chochote cha moto, kwa sababu sio kwamba wewe tu mvuka barabara ndio uwe salama, hata wewe mwenye chombo cha moto anatakiwa awe salama kwa ajili yote, kwa sababu wote ni binadamu. Ikitokea ajali, hata mwendesha chombo cha moto atakapata ajali. Salama barabarani ni ile hali ya kujeni ni mazingira salama bila kuwepo hatarishi yoyote, aidha upata ajali au kusababisha ajali. Na ili usalama barabarani uweze kukamilika, natakiwa kuwepo na, ni kama tunaita pande mbili, mtumiaji wa barabara nikiwa namaanisha kwa wote wanatumia vyombo vya moto kwa maana ya magari, pikipiki, hata baiskeli, lakini pia kwa watembeaji, kwa watembea miguu. Jambo la kwanza ambalo nitazungumzia ni sheria ya usalama barabarani kufanywa marekebisho. Swala la pili ni swala zima la kutengwa kwa budget maalumu au kuongezwa kwa budget ambayo itasaidia kuboresha miundombinu ya barabara na vifaa vingine pindi ambapo katika swala zima la usafiri, hasa kwa watoto lakini pia kwa Watanzania wengine kwa ujumla. Asante sana. Tumezungumza kweli, na mimi nimefurahi mjadala ambao umeenda. Lakini tumezungumza kwenye usalama barabarani, ila kuna kundi moja tumekuwa tukizungumza, kundi maalum. Mara nyingi imekuwa ikifahamika kwamba watu wenye ulemavu, yani ni watu ambao wanapewa tu huruma. Yaani mtu akisimamisha gari, mtu mwenye ulemavu apite, anachukuliwa kama ametoa msaada sana yani. Sheria za barabarani nafuata ninapofika maeneo ya zebra, kama hapa mnavyoona lazima nisimame, japo kuna changamoto mbalimbali kama wenzetu wa bodaboda wanapofika hapa taa zimezuia, ila wao huwa wanaunga. Sasa changamoto zinakuwa zinapatikana kwa vuka kwa miguu. Hawa watembea kwa miguu mara nyingi nakuta wanagongwa na bodaboda, kwa sababu wenzetu wa bodaboda huwa hawafuati sheria za barabarani. Tukizungumzia swala hilo, naona hilo kuna matatizo kati ya watembea kwa miguu lakini pia na wanaotembea kwa daladala. Hizi unakuta saa nyingine taa imewashwa, mtu azingatii, lakini pia mara nyingi sana mtu unapita bila kuangalia taa kama imewashwa, yani unafanya tu kwa kukisia. Basi sasa hivi kwa kuwa watu wanavuka, ngoja nivuke bila kufuata. Kwa siku ya leo tumeamua kutembelea hivi vivuko vyote vya barabarani ili tuangalie namna vinavyofanya kazi. Kama waenda kwa mguu wanatii sheria, tuone kama sheria watu wanazitii waenda kwa mguu pamoja na wanaoendesha vyombo vya moto, tuone kama wanatii sheria za usalama barabarani, tuone kama wanafuatilia hizo sheria pia, wanazitii, wanazifuatilia pia kama wanazielewa.